Just landed from Medan. I'm currently at the KKIA, one of the bus rooms at the international arrival. I'm peeing. I'm just peeing. But if you want to flush, you have to at least go there. You can hear the wires for you to flush. Here. I want to flush, I have to do this. Yes. Yeah. We are paying a lot of money. Taxpayers are paying money. Look at these toilets. We have to shikanisha the wires for you. Hata Nairobi County wezi pata chona mna ile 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 raia wanatumia huko River Road. Alafu wanajua kunikanyagia ati kuingia VIP huko. VIP MD ananikanyagia, governor usiingie huko. Hadi kunaingia wazungu pekee. Hii haifanyi. Kwa hii, hebu fungua flash. Kuna mtu anakufuta kazi. Yeah. Muuze Nairobi vizuri internationally. Yeah. Hebu flash. What is the problem with this? Haifanyi. Kuna shida? Hii macho, lazima ushikanishe waya, angalia. Imenipiga short. Imenipiga short, nimekojoa. After kumaliza kojoa, ati napiga hivi press, ati nikashikanisha hivi. Unaona? Hadi lazima ushikanishe hivi. Ah, sawa, mrekebishe. Mrekebishe, hakuna shida. But this is the third time nimekuja nimeona iko shida. Same one. Yeah, same. This is the second month now. Rekebisha ni hiyo bana. Acha nikaribu jina rais.